tuko na mashida mingi Kenya hii sahi. Shida mingi sana. And so many people will be arrested, others watapoteza viti. Kuna wengine watapoteza viti ya gavana kama wengine tumeona. Wengine wanapoteza ya MP, hata ya MCAs. Mambo mingi sana. But hiyo iwezi, it cannot deter us from speaking the truth. Mimi mwenyewe, it cannot, that one cannot deter me from speaking the truth. And I've said always, I've been arrested for 9 times. I'm still waiting for other arrests. But still, bado nitaongea kwa niaba ya raia. Ya jana niliongea, nikasema Kenya lazima iendeshwe na sober people. The president should not allow this country to be ran by drunkards. Rais asiruhusu inji ati president mwenyewe, major advisors inye and advice president ni walevi. Walevi kama. You cannot allow the country to be, you know, do not allow drunkards to drive the agenda of this country. This country will fall. Itaanguka. Achia watu wa Mungu waendeshe hii inji. Because who else would have advised the president? I'm a minister for interior, enda atupe tear gas kwa kanisa, if it was not a drunkard. Who else would have advised the president so? A madman. So, tunataka tu kuomba rais. Miaka michache tu imebaki. Karibia hii mtu yako hasla huyu anajua Mungu. Akupea advice mzuri ya kukufikisha mwisho hapa. Tukuzindikishe nyumbani kwa heshima. Ama mnatakaje? We want the president to retire honorably, like many others. Kibaki is a very honorable person. Tunaenda kumuomba hata atupee mate. That is what we want the president of the Republic of Kenya to be. To retire honorably. So, walevi wamezunguka mpaka hata anatoa advices ya upusi. Tunataka kuambia rais hapana. No. Let us not do that. Hii mambo ya BBI watu wanasukuma kama ni kitu ya maana sana. There's nothing serious on it. There's very fundamental issues yenye tunajua ziko very serious. Very serious matters. Watu wanakufa kwa mahospitali. Saa hii, serious countries are ordering vaccines. Wanapambana saa hii kuchanja watu wa mama, wazee. Na Kenya, badala ya kupambana na kuchanja watu na kupea chanjo wa mama na wazee, wanapambana na kuchanja Chebukati na pesa. Ati pesa ya BBI, pesa ya kukagua. Kwani unatoa milioni sijui 900 kukagua signatures yenye mulirokota mocharis na sijui Mpesa. Hata ya Mpesa ni afadhali. Ile mbaya ni ile walirokota kwa mocharis. Ati wanaenda kurokota signatures kwa mochari. Ati wanashika watu kwa curfew. Alafu wanaambia kama unataka kutoka, sign up. Na kumbe walikuwa na sign BBI. That is not so important to us. Na tumesema malizeni mambo ya BBI. Kama ni kwa mahoteli, sign kwa mahoteli, harakisha. Bas, hiyo ni deep state. Wamefunga nini? So, tunataka kuambia rais na hiyo watu ambao wanasukuma hii mambo ya BBI. Please, tafadhali, harakisha hii kitu iende ipote. Kama ni kupita, ipite. Hata, I don't even understand why. Because nobody now is saying no. Kwa sababu watu walichoka. They are tired. They are wondering, why are we making priorities upside down? So, badala inji kusoma watu, mudi ya watu na kusema, these people do not need BBI now. What do they need? They need ABCD. Wanataka mabarabara ya kupitia hapa. Wanataka mahospitali. Wanataka maji. Watu wanakunywa maji yenye hata ukiona, hata ng'ombe, hata mbuzi, hata nini, hata mbuo. Hawastahili kukunywa hiyo maji. Na bado nchi yetu tunafikiria ati we are doing the right thing. The constitution is not urgent. The constitutional change is not urgent. No one. Hakuna mtu ameenda hospitali ati kwa sababu ako na ugonjwa ya katiba. Hakuna mtu amezikwa leo ati kwa sababu alikufa kwa sababu ya ugonjwa ya katiba. We have urgent issues. Lakini kwa sababu serikali imesukuma, I've never seen this the first time in the world when the government is pushing a constitutional change. The first time in history. But tumesema kwa sababu nyinyi ni serikali, nyinyi mko na pesa, nyinyi mko na kitu, sukuma iende haraka. Mungetoa hata wiki mbili ya kugagua signatures, mumalize. Hata we are not opposing the signatures. So, mukague ya nini? Pitisha tu.
Wiki moja pia mupeleke kwa counties. Counties wapitishe siku moja. All of them. 47 counties waseme leo, our sitting today ni kupitisha BBI. Wapitishe mara moja. The following week, museme hii wiki tu ni ya referendum. Hakuna hata sisi wengine hatuendi kupiga kura. Tulichoka. Hata waja watu 100 waende wapige kura. So long as they attain 50 plus 1%. Hii kitu ikuje iende, turudi Kenya yetu, yenye tulikuwa na agenda ine, yenye tulikuwa na mambo mingi ya kutengeneza inji. Sisi wengine, we are focused on the next government. How do we form the next government? Hii asa hii, inaenda kukufa. Ingu wala wate nundi banguna. Uname bolio. So, sisi wengine tunajianda, we are doing press-ups for the next government. Because we belong to the future, we don't belong to the past. So tunataka kuambia serikali pitisheni kitu haraka sana. Tumalizane nayo.